Wakali FM Radio. This is the news from Wakali Community Radio, Nairobi's finest radio. Alafu wewe sasa hata nikuulize, unafuata na magove, unapita hivi unakuja hapa, unawazimu. Sisi tumeona watu wengi wakilia, wakina bahati bukuku, wakilalamika dunia ina huruma. Sasa wewe ndio wewe mwenye unaua sasa utatutisha. Sababu pale wasa na kaka kungelia ngelia, inafaa tuingie tugonge. Tugonge mtu wangu. Boga. Hiyo ni open nini? Mimi ndio Mato, senior wrong number. Kim, I was the entertainment prefect. Oh, I remember you now. You're the girl who liked dancing a lot. I am still dancing. My stomach. It's too bad. Relax up. Tulia. Oh, it hurts so much. Yani kila saa imeko miscarriage. Wacha uchinga toa hongo. Kama wewe uchangamki. Hauna hongo. Ah, look at. Wewe hiyo ndio shukrani kwa na mimi na kuniwaste time kila. Peleka kwa kiuno yako bana. Kiuno imekauka. Kiuno haina kitu. Kama desert tu, ni kama bahari haina maji.